I'm beginning my coffee now, you brought me to that. Inside, I want to know right now. Come on, kuna mtu na support team ya baba, team ya mama. Team ambayo jai tiki zika. Wapi watu wa Manchester United ndani ya nyumba. Wapi watu wa Arsenal. Wapi watu wa Arsenal. Ai, madam. Ai. Unajua, I am a poet. And I want to sing for you a song. Ni mwimbie wimbo, si ndio? Ni mwimbie wimbo, si ndio? Unajua nimekuangalia hivi nikasikia kuhusika kwa matini. Material yangu. Na vile nakuangalia hivi naona umebeba mata. Matatizo.